Mnaongeaga ubaya nyinyi wenye mnaongeaga shit. Nyinyi wenye mnaongeaga shit. Na mapasta wengine wenye wanasema ati adui zako Mungu amewaibisha. Umeshida. You are a winner. You are a winner. Mlikuwa mnashindana na nani? Mlikuwa mnashindana na nani? Juu mimi sikuwa nashindana na wewe. Mimi sikuwa nashindana na wewe. Mimi nimeishi kutafutia watoto wangu. Ati unasema ati 200. Watoto wangu enda ebu enda uambie hao ma DCI wa kutolea statement hapa sasa zenye natumianga watoto wangu. Nyumba na walipia. Wi-Fi nimewawekea. Walikuwa NIPS college, nimewalipia shule wanasoma. Alafu nakuja kuongea hapa pesa sijui 200. Ukatuma 500. Sio mtumia 5000. Kwa nini hata na kwa nini mkaharibu simu yake? Juu pia kwa hiyo kitendo ilibidi pia mharibu simu yake. Ilibidi muharibu simu yake. Mimi wachani niwaambie, na ninajua hapa kuna mapolisi na kuna madisi yae. Hakuna kitu naopa kwa hii dunia. Kama mtoto wangu ameuawa na sikupata haki, hata mimi mkuje mniue. By fire by force itakuja kufanyika. Haiwezi kuwa hivyo. Ati Ruto unasikia ati mtoto wangu, na nitakutaja hapa Ruto, unasikia mtoto wangu ameuawa, si ati hujaisikia, si ati Gachagua hajaisikia. Na mimi nimesema sahi hapa, sitegemei binadamu, nategemea Mungu. Nategemea Mungu. Juu kama kulikuwa na ukweli hata kakidogo, ukweli tu hata kakidogo hivi kadogo, mtu angeshikwa. Nyumba ingekuwa crime scene. Nyumba haikuwa crime scene. Watu hawa kushikwa. Yani mlikuwa mnataka nikuwe nani pia mimi ndio nijulikane ndio msaidia mtoto wangu. Mnataka nifanye aje? Ndio mpatie mtoto wangu justice yake. Ndio muulize hawa waji nini ilifanyika ndio Jeff akufe. Mnataka nikuwe nani? Mnataka nikuwe Queen Elizabeth? Ndio nikuje sasa hata mimi mnitabue. Nasikia vibaya sana. Watu watalelea wapi watoto? Thank you so much wenye mnani gift. Watu watalelea wapi watoto mimi ndio nauliza hivyo tu. Si kwa ubaya. Watoto wote watagrowia wapi? Kama hata kitu hata kila mtoto mdogo anaelewa. Ati hakuna ushahidi ya kutosha. Yes. Mtoto wangu akitaka kujiua, mimi niko na nyumba na iko na ghorofa. Iko na ghorofa na walipo wanakaa kwa ghorofa. Angeenda hapo apitie kwa dirisha, hiyo nyumba pia iko na dirisha. Iko na dirisha. Kwa nini hakuenda huko? Mimi sitaki kusikia saa zingine mtu akiongea ati familia wamefanya sijuji. Wae. Alafu kitu kingine, wachana na watu wa media kabisa, ati watu wa media. Sasa unataka ujifanye tu watu wa media ndio walituambia. Watu wa media hawakukuja sasa hivi mtu waliandika vizuri sana, hakuna mtu ameanguka kutoka juu. Hawakuandika ati wewe umemuua. Mimi ndio nilikuja nikaenda police station hiyo ya Kasarani. Nikawauliza what happened kwa mtoto wangu. Mlishika hao watu? Wakaniambia hawajashika hao watu. Wakatuambia kila kitu tuliuliza maswali. Kuna watu wanasema kati tulifanya hiyo mazishi mapema. Haikuwa mapema. Niwaambie tulifanya kila kitu. Tukitaka kufanya postmortem tukaambiwa tugoje mpaka Monday. Tukaenda huko kwa mok tukalipa mtu wa mok. Tukawalipa atiwaweke mtoto kwa friji. Hakuwekwa. Jupia wao walikuwa wameongereshwa. Waharibu mwili ya mtoto wangu. Aki nyinyi wote mtalipa. Nyinyi wote mtalipa. Hakuna Mungu atalala. Hakuna mtu atalala kama hajalipia. Hakuna. Hakuna mtu atalala kama hajalipia. Nobody. Kila mtu atalipia makosa yake kwa hii dunia. So sisi muachane na sisi kabisa tukwenda kusema tumewaharibia jina, sijui nini. Mmeharibiwa jina yes, na mko uhai mnatembea. Na Jeff mwenye kwa kaburi mwenye hawezi hata jiongelea. Alafu haki yake mnakanyangia chini ya maji. Hakuna kitu tawasaidia kwa hii dunia. Walai, vitu zote za dunia ziwakatae. Kila mtu alihusika hapo, mkubwa ama mdogo, vitu za dunia ziwakatae. Ziwakatae kabisa. Jumi naona vizuri sana, ungetaka kusema, ungesema kitu yenye hao watu walifanyia Jeff. But unajua, wewe ndio ulinyosha mkono yako ukasema fanyeni, ndio hata hao hawana makosa. Watakuwaje na makosa na wewe ndio ulisema. Mimi hakuna wakati nitasema mtoto wangu alijua, hawezi. You know what you did. You know what you did. Na hutaisaidika.
hautawahi saidika. Kwa hii dunia hautawahi saidika. I tell you, hutawahi. Unasema tumekuharibia. Tumekuharibia aje. Ungekuja tu utokeze vizuri useme, this is what happened to Jeff. Nilimuacha na makazi, sijui kazi, sijui driver, nikamuacha kwa nyumba. But mi, kuna swali moja tu najiulizanga. Kwa nini ukawacha Jeff kwa nyumba? Kwa nini ukubeba Jeff na hawa wasichana? Mtoke tu Jeff na wasichana, muende, udrop wasichana, udrop Jeff. Ati uliendea madazi ya mgeni. Yani unauwa mtu alafu unaenda kumuletea madazi. Hey, that happened only in Kenya. Huyo mtoto alikufa kifo ya uchungu. Na mwenye hakuona hiyo mwili ya huyo mtoto, asiwahi ongea. Hakuna kifo ya uchungu kama kifo Jeff alikufa. Hakuna. Kifo ya uchungu kama mnasikia kifo ya uchungu. Mimi hii sitadanganya. Hii ni kitu sitawahi heal kwa maisha yangu. Mimi Jeff alikuwa si mtoto wangu, alikuwa kama rafiki yangu. Tulikuwa tunaongea na yeye kila kitu. Mimi kitu najua vizuri sana. Nasi sina uoga ama wasiwasi. DJ hamkuwa mnajua ati mtoto wangu anaongea na mimi that much. Hamkuwa mnajua. Hamkuwa mnajua mtoto wangu amerekodizwa audio zote amenitumia. Hamkuwa mnajua. Hamkuwa mnajua. Jota hii unasema 667. Umeinama kwa kiti hivi. Unasemaje uliona akichukua video? Na umeinama hata hujajua hiyo video ikichukuliwa. Ulionaje? Hamkuwa mnajua. Hamukuwa mnajua ati anawachukua video. That's the thing. Hamukuwa mnajua. Hamukujua Jeff ametuma video zenyu. Hamukujua Jeff amewarecord. Hamukujua anything. Hizo vitu zote. Niliwacha simu yangu kwa DCI. Hapo ndio mlienda mkafungulua hizo video zote mkasikiza. I'm 100% sure. Pati hakuna kitu tulikuwa unajua. I thank God. Niliona mwili wa mtoto wangu nikazika. I thank God for that. Juu Kenya mlikuwa mmepanga ni kuua mtoto wangu na mtupe hata mwili yake nisiwahi iona. Niishi tu kuulizanga mtoto wangu alienda wapi. Niishi tu kwa maradio mtoto wangu alienda wapi. Mtoto wangu alikuwa mtoto mwenye roho safi. Mtoto mwenye akona furaha. Hata mngekosana na yeye 5 minutes asha kuongeresha. Hakuwa mtu anabeba mambo kwa roho yake. Alikuwa mtoto very happy. He was very happy. Alikuwa vibe. Mtoto wangu akienda kila mahali anapendeka. Wachani niwaambie mbele ya hawa watu wote. Hakuna mtu atatumia nyota yake kwa hii dunia. Hakuna. Mungu achukua nyota ya Jeff ikae tu binguni. Haitatumika kwa hii dunia. Kama mlikuwa mtajirika mtakuwa maskini forever. Jumisi sitaki kusema mtoto wangu aliuawa. Muliwa mtoto wangu.